السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حمد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمن أماني بنمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. نقوى بيند وإسلام تقوى كتكي جماعة مويشو ya mwezi wa Shaaban, tukitarajia Ijumaa ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala, Mola akituweka hai na akitupa uzima na siha na afya, itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Kuna wengi ambao kwamba tulimaliza nao Ramadhani iliyopita na kisha tukawaachia katikati, wakatangulia mbele za haki, na sisi bado tukataka wanda la ulimwengu tukifanya shughuli zetu za hapa na pale, ziwe ni shughuli za khairi au ni shughuli za shari, lakini tuko hai. Waliotangulia si kwamba wao labda walikuwa ni wajinga, hawakujua namna ya kuishi, na tulioko hai si kwamba ni waerevu, kwamba tuna mbinu za kuishi. Ni qadha na ni matakwa ya Mola subhanahu wa ta'ala kutuwata sisi mpaka sasa, na wale wengine Mwenyezi Mungu akawaondosha katika wanda hili la ulimwengu, wakaingia katika maisha mengine ya barzakh na maisha ya akhira. Tusisahau kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Tumebakisha siku chache sana kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma mbele zenu, Mola subhanahu wa ta'ala asema: laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hakika wallahi tumeumba mwanadamu katika umbile nzuri zaidi. Hakuna kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akakisifu maumbile yake kama namna alivyomsifu mwanadamu. Alipomzungumza ngamia alisema: afala yanzuruna al-ibli kaifa khuliqat. Hawamwangalii ngamia namna alivyoumbwa. Lakini alipozungumza mwanadamu akasema: laqad khalaqnal insan. Hakika wallahi tumemuumba huyu mwanadamu, fi ahsani taqwim, katika umbile zuri zaidi. Maanake hakuna kiumbe kilichokuwa na umbile zuri zaidi kuliko maumbile yaliyoumbwa nayo mwanadamu.
Lakini ndugu zangu, katika juma ya leo nataka tuzungumze mbinu za kumjenga mwanadamu. Si kila mwanadamu ni mwanadamu. Aweza mwanadamu akawa na umbile la kibinadamu lakini akawa na matendo ya kinyama. Aweza mwanadamu akawa na umbile la binadamu lakini akawa na matendo ya kishetani. Ndiyo maana katika vitendo vya Kiarabu ukisoma katika afaal utaambiwa kuna kitendo cha sema tashaitana, manake amefanya ushetani. Manake si shetani lakini matendo aliyoyafanya ni matendo ya kiibilisi, matendo ya kishetani. Au mwanadamu akaja akafikia mahali akafanya matendo ya kinyama, kumdhulumu mdogo, kumdhulumu aliyokuwa dhaifu, kumpiga mtu bila sababu sahihi anaofaa kupigwa nayo, kumuondoa mtu ulimwenguni bila sababu sahihi za kisheria. Ikawa sasa imefikia ulimwengu wa kibinadamu ukawa ni ulimwengu wa kinyama. Sasa leo huyu mwanadamu afaa kujengwa awe mwanadamu. Mwanadamu afaa kutengezwa awe mwanadamu kama namna alivyoumbwa akiwa ni binadamu. Sasa zile mbinu, wasail, njia ambazo zitatumika kumjenga mwanadamu mpaka afikie mahali awe ni mwanadamu, ndia gani hizo ndugu zangu? Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwapata watu katika hali mbaya zaidi ulimwenguni. Alitumia ndia gani Mtume alayhi salatu wasalam kuwatoa watu katika hali mbaya alizowapata nazo kuwafikisha katika hali mzuri ambazo kwamba zatakikana mwanadamu awe nazo? Bali ndugu zangu, kumjenga mwanadamu ni katika mambo matukufu. Ukamlea mtoto mpaka akafikia mahali akawa ni mtu mzima na akawa ni mwanadamu mwenye kutambulikana kwamba huyu ni mwanadamu. Ndio wenye kusema wakasema binaul insan, kumjenga mwanadamu muqaddamun ala binail bunyan, hutangulizwa, ina priority kumjenga mwanadamu zaidi hata kuliko kujenga majengo. Ujenge jengo la ghorofa 100, ujenge jengo la ghorofa 80 au na zaidi ya hapo, likawa kila mmoja aona yale maajabu yale umbile lile jengo namna lilivyotengenezwa, basi hilo halitangulizwi kama namna inavyotakikana mwanadamu ajengwe na awe ni mwanadamu. Hili latangulizwa zaidi, kwa sababu kufikia mahali mpaka mtu akaja akaiimarisha dunia na kuitengeza na kuifanya mahali pazuri penye kustahiki kuishi, mpaka awe ni mwanadamu aliyejengwa kujua umuhimu haya maisha. Ndio yenye kusema wakasema kwamba binaul insan, kumjenga huyu mwanadamu muqaddamun, yatangulizwa zaidi mimbinail bunyan kuliko kujenga majengo. Na ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa ndani ya mji wa Makka, hakuna tarehe yatuambia kwamba Mtume alipokuwa Makka alijenga msikiti. Si kama watu walikuwa hawafanyi ibada. Mtume ndani ya Makka hakujenga soko. Mtume ndani ya Makka hakuweka desturi. Utaona vitu hivi alikuja akavijenga akiingia Madinatul Munawwara, kwa sababu kulikuwa kuna mambo muhimu ya kufanya kwa wakati huo kuliko yale ambayo kwamba aliyafanya akiwa Madina. Na hakuna lilokuwa la muhimu ndani ya Makka alipowapata Makuraish kama kumjenga mwanadamu awe ni binadamu. Ndio tuambiwa ya kwamba labinau alfi masajid, wallahi kujenga misikiti alfu, wa alfi mustashfayat, na mtu kujenga hospitali alfu, aisaru mimbinai kalbi rajulin wahid, ni rahisi kuliko kujenga moyo wa mtu mmoja na akawa huyu ni mtu. Tatoa senti zako, tatoa cheki, msikiti wataka shilingi ngapi? Bwana, msikiti huu kwa plani hii ni milioni 10, milioni 20. Mtatia cheki, saini pale, tampa yule muhandisi yule engineer, shika
atakwenda ataanza kama pesa yake iliyopewa mwanzo au katikati au mwisho atapewa pesa, wewe utakuja kupewa ufunguo ambao jengo lako lahitaji kufunguliwa, iandaliwe sherehe ya ufunguzi wa jengo ambalo kwamba hukujua limeanzia wapi. Wewe ukija una tu jengo ukaingia ndani na watu wakaanza ibada kuswali. Lakini kujenga moyo wa mtu mmoja, kumjenga mtu mpaka awe mtu, imeshinda kazi ngumu ambayo kwamba waifikiria wewe ni ngumu katika huu ulimwengu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati Saidina Ali yuatoka yuenda zake vitani, Mtume akamwambia, ya Ali, ewe Ali, we la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Mwenyezi Mungu aongoze kwa sababu yako wewe mtu mmoja, khairun laka min humurin ni'am, ni bora kwako kuliko utajiri wa mtu kuwanangamia wengi. Wenda vitani kupigana, lakini lau utafanya mtu mmoja akaingia katika uongofu wa dini, mtu mmoja huyo akaingia kwenye uongofu wa dini kwa sababu yako wewe, basi ni bora kazi hiyo thamani yake haifikii thamani ya mtu kuwa na ngamia 100 au ngamia wa thamani, haifikii ngamia hao thamani ya mtu kumsilimisha au kumuingiza katika uongofu mtu mmoja peke yake, kwa sababu ni kazi ambayo kwamba ina utukufu mbali na katika mato ya binadamu. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala umemtoa mtu ukamjenga akawa huyu ni mwanadamu mwenye kutambulikana kwamba huyu ni mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwapata watu katika hali mbaya sana. Ndio Ahmad Shauki katika mmoja wa shuara watunzi wa mashairi akasema, ataita wanasu fawda, Muhammad ulikuja na watu wako hali mbaya, watu wametetana, watu wako rebe, kila mmoja ana shughuli zilizokuwa za maana. La tamurru bihim illa ala sanamin qad hama ala sanamin, hupiti mtu ila wampata ni sanamu asujudia sanamu. Manake mwanadamu atengeza kitu kwa mikono yake kisha akiabudu akiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kile kitu anachokiambia maneno hayo ni kitu alichokitengeza yeye mwenyewe kwa mikono yake. Ahmad Shauki yasema, umekuja Muhammad na watu katika hali mbaya, hupitii ila wampata sanamu asujudia sanamu mwingine. Wal ardhu mamlu'atun jura, na umeipata ardhi hii ilikuwa imejaa ujeuri. Musakharatan likulli taghiyatin fil khalqi muhtakimi, kila alokuwa hukumu hapa ardhini alikuwa ni dhalim, kila alokuwa ni kiongozi hapa ardhini alikuwa yuokosea wengine kwa nafasi aliyokuwa nayo. Musaitirul furs, yule alokuwa ni kiongozi wa mafursi kule, yabghi fi ra'iyatihi, alikuwa akiwadhulumu raia wake. Wa qaisarur rum, na yule qaisar wa ardhi ya Rom, min kibrin sama'ami, kwa kibri alichokuwa nacho alikuwa hasikii wala haoni atakachoambiwa. Yu'adhibani ibadallahi, wanawaadhibu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi shubahin, katika mambo yasiyostahiki kuadhibiwa. Hii ndiyo hali ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekuja kuipata hapa ulimwenguni. Bali msome Saidina Jaafar radhiyallahu ta'ala anhu ardah, watu walipokuwa wanateswa katika ardhi za Makka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia baadhi ya masahaba waje zao Habasha Ethiopia. Akatoka Jaafar akiwa ndio mwakilishi wao na wengine walokuwa nao, wakaja zao mpaka Habasha. Walipofika Habasha amwambia Najashi maneno maarufu, amwambia ayyuhal malik, e mfalme, we kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu wa jahiliya, watu wajinga. Wajinga si kwamba walikuwa wale makureishi labda si wasomi, si kwamba walikuwa hawatambui mambo, walikuwa ni wanabiashara wakubwa sana, walikuwa wanafanya mambo makubwa sana, walikuwa wanaelewa vitu sana, lakini ni jahiliya kwa sababu waona uwana kwa sababu nyonge, kwa sababu zilizokuwa za maana. Afikie mtu amuue mtu au mwanamume atoke kumdunga tumbo la mwanamke mwenye ujauzito, akiulizwa mbona wafanya hivi, wasema nitaka nimuone mtoto akaavu akiwa tumboni. Yaani sababu iliyompelekea yeye
kumuua mwanamke mjamzito. Qauman ahla jahiliya, tulikuwa ni watu wajinga sisi ewe mfalme. Na'budu al-asnama allati nasna'uha bi aidina, tulikuwa tukiabudu masanamu sisi ambayo kwamba twaitengeza masanamu hayo kwa mikono yetu. Na'kulu al-maita, tulikuwa tukila mfu sisi, mnyama hajatindwa, mnyama amejifilia, sisi tulikuwa twala. Wanati al-fawahish, tulikuwa tukiendea tukiyafanya machafu. Wanaqta'u al-arham, tulikuwa tukikata uzao, hatutambuani. Wanusi'u al-jiwar, tulikuwa sisi hatuna ujirani mwema kabla ya kuja huyu mtumi. Wayakulu al-qawiyyu minna dhaif, na alikuwa mwenye nguvu yuamla yule ambaye kwamba ni mnyonge. Hii ni hali ambayo kwamba aieleza Saidina Jaafar radhiallahu ta'ala anhu warda, akimweleza Najashi mfalme wa Habasha hali waliokuwa na Waislamu kabla ya kuwa Waislamu. Hali zilikuwa ni mbaya sana. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha aeleza namna zilivyokuwa nikah, watu wanavooana na wanavoishi mume na mke wakati kabla ya kuja Uislamu. Asema kulikuwa na nikah aina tatu kabla ya Uislamu kuingia. Nikah ya kwanza wasema ilikuwa ni nikahul istibda. Hii nikah ilikuwa ni mtu anapokuwa na mkewe kisha aone jirani kuna mwanamume ambaye kwamba kila akizaa uweza watoto makleva, watoto wake wote wana akili, washika si masomo ya shule wala ya madrasa. Kwa mfano, huyu mwanamume na mwanamke watakaa waelewane, mke wake akishamaliza ada yake ya hedhi atampeleka mwenyewe kwa yule mwanamume ambaye kwamba huzaa watoto makleva, akamuingilia kwa kiasi cha siku mpaka ashike ujauzito, kisha watakuja wafurahie kwamba wampata mbegu ambayo kwamba ni mbegu ya watoto wenye akili. Nikahul istibda. Haya ni mambo yalikuweko kabla ya kuja Uislamu. Nikaha nyingine ilikuwa ni mwanamke atakaa aingiliwe na wanaume zaidi ya kumi, kisha baada ya kushika ujauzito akishamzaa yule mtoto atatafutwa mtu mwenye kujua kufananisha watoto na baba zao, wakusanywe wale wanaume kumi na yule mama na mwenye mtoto na mtoto wake, kisha yule bwana atamwangalia mtoto na awaangalie wale wanaume kumi walivyo, aseme huyu mtoto afanana huyu, utakuwa huyu ndio babaki. Kwa hiyo huyo ndio babaki. Hii nikaha ya aina ya pili. Mwanamke hataolewa lakini ataingiliwa na wanaume zaidi ya kumi. Hajui mbaya ya nani, kisha atatoka mwingine ajamwambia bwana kwa namna hii huyu amfanana na huyu, kwa hiyo huyu ndiye babaki. Tena yeye atakaa ajifakhiri mbele za wale wengine kwamba nimewashinda bwana, simuona mtu amfanana na mimi. Hii nikaha sampuli ya pili ilikuwa kipindi kabla ya kuja Uislamu. Kisha kulikuwa na nikaha nyingine ambayo mwanamke ataingiliwa na wanaume tofauti tofauti, kisha yeye mwenyewe ndio atakayetagua baba wa yule mtoto. Amekaa na yule, ankaa na yule, kisha kiangalia kuta hao wote hao maskini maskini, tajiri ni yule, mwenye senti mwenye nafasi ni yule, huyu mtoto wa huyu. Kwa hiyo choice yake bwana, huyu mtoto wa huyu. Hii ndiyo hali ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kuipata katika mji wa Maka. Ikawa ni lazima hawa watu watolewe kwenye fikra hizi za kinyama, fikra chafu na malezi mabovu, watolewe waje katika hali nzuri za binadamu ambazo kwamba afaa kuwa nazo. Ndiyo katika hali hiyo akatumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akazaliwa Mtume alayhi salatu wasalam tarehe 12 mwezi wa mfungo sita, tuambiwa ni amul fil, mwaka wa ndovu. Kwa tarehe ama sira ndefu ndio maana ukaitwa mwaka wa ndovu. Akazawa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuja kuzawa Mtume aipata hali hii, na Qur'ani yatuambia laqad kanat lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi muna kwa Mtume role model mzuri. Mkitaka mambo yenu kutengea, kioo chenu ni Mtume. Angalieni Mtume afanyavyo, angalieni uongozi wake namna anavyoongoza nao, huo ndio mufuate. Ndio mwenye burda akasema abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada minhu wa mukhtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi albu'si wan niqami.
abana mauliduhu, yaliyeka wazi mazazi yake mtume alayhi salatu wassalam. Antibi unsurihi, na uzuri wa zama alizozipata alizoingia. Ya atiwa mtata minhu wa mukhtatami. Sasa zile mbinu mtume alizozitumia kuwatoa hawa watu katika hali walizokuwa nazo, kuja kuwaika kwenye hali ambayo kwamba yastahiki wao kuweko. Na ndiyo leo sisi ndugu zangu twazihitaji hizi mbinu, kumtoa mtu katika hali aliyoko, kumleta katika hali nzuri ambayo kwamba astahiki aweko. Angalia mbinu aliyotumia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jaa arabiyu, tuambiwa alikuja bedui. Bedui ni watu wanaokaa majabalini huko, watu wa shamba. Hawajui utauni, hawajui kuendelea, maendeleo hawana, adabu hawana. Akaja yule arabi mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza ma anta. Kuna tofauti kati ya mwarabu kukwambia man anta na kukwambia ma anta. Ma anta ni kauli ya dharau, manake wewe wapi, wewe nini, yani jieleze. Na anaulizwa nani? Ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mbele ya masahaba zake. Masahaba walikuwa hawapendi wakiona mtume akosewa adabu. Amekuja bidii amuuliza ma anta, wewe nani, mwa wapi wewe? Mwambie Rasulullah. Hakukasirika mtume, ndio mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ashaambiwa kwamba ni Rasulullah, ni mtume wa Mola, akauliza tena wa man alladhi arsalak, nani alokutuma? Ashakwambia huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, atakwambia mtume nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ujeuri na hali walizokuwa nazo mabedui, amuuliza wa man alladhi arsalak, alokutuma nani wewe? Amwambia Allah alonituma mimi Mwenyezi Mungu. Kisha akamuuliza bima arsalak, ankutuma na nini utuletee, yani ankutuma ulete nini kwa waja wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lau ni sisi hapa tumeulizwa wewe nani, mimi Muislamu, nalo kwamba Muislamu ni mtume, mnletewa nini? Tuletewa Qur'ani. Hebu niambieni, Uislamu wenu waamrisha nini? Uislamu wenu walea vipi? Haraka upesi tuambia nini kwa haraka upesi? Uislamu wataka tuswali, sio? Tufunge, tutoe zaka, tuambia zile yale matendo tufanyayo kwa siku au ambao kama inahitaji kufanya. Lakini mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja kumjenga mwanadamu awe ni mwanadamu. Kabla ya kumuingiza mtu msikitini aje aswali, aje asujudu hapa, mtoe katika fikra ya kuona kwamba nafaa ni mkate tumbo mwanamke ili nimuone mtoto alivokaa ndani ya tumbo lake. Kabla ya kumwambia mtu funga siku 30 au siku 20 za Ramadhani, mlee kwanza atambue ya kwamba kabla huja kuja hapa hata kunwa tembo, huwezi kuingia katika ibada wakati kito chako si kizima. Mtume ataka kumlea mwanadamu awe ni mwanadamu. Kabla ya kumfikisha kwenye ibada, kwanza awe ni mwanadamu mwenye kustahiki kuwa mwanadamu. Mtume amwambia nini? Bi antusala al-arham. Mimi nimetumilizwa kwanza kabisa koo, family ziunganishwe, watu wajuane. Hawa walikuwa waishi katika hali kwamba tuqta'ul arham, watu wakatana, hawaishi vizuri. Sasa kabla ya kuja kuwaingiza msikitini waje wasujudu, kwanza watambuane huko kwao majumbani. Mjomba amjue huyu ni mtoto wa dadangu, dada amjue huyu ni mkubwa wangu, kaka mtambue mdogo wake na mkubwa wake, mkubwa msikitikie mdogo na mdogo amheshimu mkubwa. Hivyo ndivyo yatakikanwa. Bi antusala alarham, nimetumilizwa mimi kwanza kabisa kuja kuimarisha na kuweka ya kwamba watu watambuane, wa family zitambuane, family ziunganishwe, koo zijuane. Watuhqana ad-dima, damu zihifadhiwe. Hatuwezi kuwa sitoja hapa kuswali, tuja hapa kufanya ibada, na kule kuna mtu amemkata mwenzake kitu, itakuwa haina faida. Lakini kabla ya hayo, tuhqana ad-dima, damu zihifadhiwe, kusiwe na kuwa na kiholela. Watuamana subulu, ndia zipewe amani, kusiwe na wenye kukabakaba wenzao koo na kuwapokonya simu na pesa. Haiwezekani wala haingia akilini wewe alfajiri ukae mahali umbane mwenzako shingo umpoke kila kitu, kisha uje hapa na imamu samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, wakati una simu ambayo kwamba umemwibia ndugu yako Muislamu. Wewe hufai.
tuamana subul ndiye zipewe amani, kisha mwisho mtume ndo amwambie watu kasara al-asnamu, kisha masanamu yavundwe, wa yu'bad Allahu wahdahu wala yushraka bihi shay'a, kisha aabudiwe Mola peke yake asishirikishwe na lolote. Kwanza amemletea kwanza mwanadamu atengezwe kwamba awe mwanadamu, kisha baada ya kuwa ni binadamu aje afanye ibada, aje asujudu, aje afunge, aje atoe sadaka, lakini kwanza awe ni mwanadamu ambaye kwamba amejengeka kibinadamu. Qala al-A'rabi, yule bedui alipoyasikia haya maneno akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, ni'ma ma arsalaka bihi, ni uzuri ulioje ambao kwamba amekutuma nao huyo Mungu wako ya Muhammad, ashhadu annaka rasulullah, na shahudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Akasilimu huyu bwana. Lau ingelikuwa ni sisi tungeanza kumwambia tuwafaa tuswali swala tano kwa siku, alfajiri raka mbili, adhuhuri raka nne, lasiri nne, magharibi tatu, isha nne. Menipata? Bado sijakupata. Uswali hivi, kuna kufunga siku 29 au 30. Mtana mzima na ndaa. Namna hiyo. Kisha kuna kutoa zaka, senti zangu zipeane. Ambia, uzipeane. Kuna kwenda hija, 300,500. Asa utamlumikizia mambo mpaka aone, kumbe ni uzito wote, umistaki tena dini yenu. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam yetaka kumtoa kwenye hali za unyama waliokuwa wakiishi aje kwenye hali za kibinadamu, kisha anapokuwa ni binadamu hata ana uzito kuja kusema rabbi ighfirli warhamni waafini waafu anni, hata kuja kuona uzito wa kusema subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal aala wa bihamdihi. Lakini kwanza awe ni mwanadamu mwenye kustahiki kuwa mwanadamu. Saidna Jaafar tulomtaja ameenda zake Habasha Ethiopia, baada ya kumueleza yule mfalme kwamba sisi tulikuwa ni watu tusijitambua tukiyafanya haya na haya na haya na haya, lakini akaja mtumi, huyu mtumi alikuja akatufanya sisi tuwe binadamu, akatujenga sisi tuwe wanadamu. Kala Jaafar, Jaafar aendelea kumwambia yule mfalme wa Najashi wa Habasha akimwambia, fakunna ala dhalik, tulikuwa katika hiyo hali tukila maiti, hatukai vizuri ujirani, twakatana sisi koo zetu, twaabudu masanamu. Kunna ala dhalik, tulikuwa katika hiyo hali sisi. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasula, mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea mtume kwetu sisi, mtume ambaye kwamba naarifu nasabahu, twaijua nasaba yake. Huyu bwana hakuja tu from nowhere atuambie mimi ni mtume, la, tumemuona, twamtambua. Manaki tuna haja sisi kumtambua mtume alayhi salatu wasalam. Haikuwa na dharura Jaafar amwambie mfalme ya kwamba twamjua nasaba yake, ni kwamba sisi pia tuna haja kumtambua mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utaona hata maulidini pale vile vikao vya maulid vina faida zake. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamd humidat khisaluhu saniya. Mlango wa pili katika barzanji wa kufundisha mtume nani uijue nasaba yake. Naarifu nasabahu, tuijua nasaba yake huyu mtume. Wa sidqahu wa amanata, tuujua ukweli wake mtume, tuujua uaminifu aliokuwa nayo. Wa ifatahu, na tuujua pia namna mtume alivyokuwa anajichunga na mambo ya haramu. Makureishi walikuwa hawana mahali pa kuweka amana zao ila kwa Muhammad ibn Abdullah, pamoja na kwamba alikuwa akiwaambia acheni haya masanamu abuduni Mola mmoja, walikuwa wakataa hilo, lakini kwenye uaminifu walikuwa watambua kwamba huyu ni muaminifu. Bali acha mtume alayhi salatu wasalam, mpaka masahaba walikuwa watambulikana hawa watu ni waaminifu kwa sababu wameleleka kibinadamu na mtume alayhi salatu wasalam. Suhaib ar-Rumi ni mmoja katika Makuraishi, watu walimwambia huu ni Mroma na si Mroma, ametoka akiwa ni mdogo akaingia katika Roza Room, ile lahaja ya Kiarabu ikamuondokea. Akirudi katika mji wa Madina hazungumzi Kiarabu vizuri, akaonekana ni Mromu wakati yeye ni Mwarabu. Afanya biashara zake, siku alipokuja kutaka kusilimu watu wakamwambia hapa mali zako utaziacha zote, hatukupi chochote, maana umekuja hapa huna kitu. Suhaib awaambia nendeni mahali fulani, mahali fulani mtazipata mali, mtachukua. Hapa ni mahali pa vita, yafikia mahali wafukuzwa wewe, ina maana kuna kutoelewana hapo.
kisha hawa watu waambiwe nendeni sehemu fulani mtapata mali zenu. Na makureishi wakae waamini kwamba huyu alichotuambia ni kweli. Hawakuamini ela wajua kwamba wanaomfuata Muhammad huwa ni waaminifu. Hawazungumzi urongo. Naarifu nasabahu, tuijua sinasaba yake, wasidqahu, tuujua ukweli wake Muhammad, wa amanatahu, tuujua uaminifu wake, wa ifatahu, pia tuujua namna anavyojichunga na haram. Fadaana ila Allahi linuwahidahu. Muhammad akatulingania, akatuita sisi, kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha, kumuabudu peke yake. Wanaabudahu, na tumuabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Wanakhla'u ma kunna naabudu nahnu wa abauna. Tuviate vyote ambavyo kama tulikuwa twaviabudu sisi na baba zetu, min alhijarati wal khashab, kutoka na mawe na mbao. Manake masanamu kama hayakujengwa kwa mawe, yametengenezwa kwa mbao. Kwa hiyo tuate kile ambacho tulikuwa tukiabudu, tumuabudu Mola peke yake. Kisha Saidina Jaafar amueleza Najashi namna Mtume alayhi salatu wassalam alivowajenga masahaba wawe wanadamu. Wa amarana, Jaafar asema Muhammad akatuamrisha sisi, bisidqi alhadith, tuwe wa kweli kwenye kuzungumza. Sidqu alhadith, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao kama muamini Mwenyezi Mungu, nyinyi mlo na imani, mcheni Mola subhanahu wa ta'ala, kisha muwe pamoja na wakweli. Wailu yaumaidhin lilmukadhibina, ole wao, adhabu kali siku hiyo wale wenye kujipamba na sifa ya urongo. Kwa hiyo amara na bi sidqil hadith, alituamrisha sisi Muhammad tuwe wakweli wa mazungumzo. Wa adail amana, na tutekeleze amana. Wasilati rahim, akatuamrisha sisi tuunganishe uzao. Wa husnil jiwar, akatuamrisha sisi tuwe na uzuri wa ujirani. Wa kaffi anil maharimi waddima, na akatuzuia sisi, akatuamrisha tujizuie sisi na mambo ya haramu na mambo ya kumwaga damu. Nahana anil fawahish, mtume alitukataza sisi na machafu. Wa qawli zur, na maneno ya uongo. Wa akli mali lyatim, na kula mali za mayatima. Wa qadhfi almuhsanat, na kuwasingizia waliojihifadhi. Haya ni mambo mtume alayhi salatu wassalam awalea watu kuja kuwa binadamu wa kikweli. Binadamu hawezi kuwa mwanadamu akiwa ni mrongo, huyu si mwanadamu wa kikweli. Hawezi kuwa ni mwanadamu akiwa yuwala mali za mayatima. Uislamu umetukataza sisi kula mali za mayatima. Inna alladhina yakuluna amwala liyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna saira. Wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, wala moto katika matumbo yao, na wataingia motoni siku ya kiyama. Una mali ya yatima ni uiweke mpaka mwenyewe afikie mahali aweza kujimiliki, mpe mali yake, memuhifadhia. Akitambua wema wako ambao umemhifadhia mali yake, biha wa neema. Hakutambua wema wa kumhifadhia mali, umempa haki yake. Lakini Jaafar aeleza ya kwamba amekuja akatulea Muhammad kwa haya. Ndiyo maana mtume alipoulizwa hal yasriqul mu'min, je, mu'min aweza akaiba? Akamwambia naam, kad yasriq, aweza akaiba. Hal yazni almu'min, je, mu'min aweza akazini? Sema naam, kad yazni, aweza akazini. Alipoulizwa hal yakdhibul mu'min, je, mu'min aweza akadanganya? Akasema la yakdhibul mu'min, mu'min aweza akadanganya. Maanake mu'min ni mkweli, na akiwa ni mkweli hatofanya maasi, kwa sababu akishafanya maasi akiulizwa atasema kweli kwamba nimezini mimi. Na akiwa atasema nimezini, atapigwa mbati huyu kama hajaoa. Kama ameoa atapigwa mawe mpaka afe. Kwa kuwa afaa aseme ukweli, atajiepusha na maasia, kwa sababu akikamatwa atasema ukweli. Aweza kafanya maasia, lakini urongo hawezi. Ina maana akidanganya mu'min, huyo si mu'min. Ametoa kwenye sifa ya binadamu huyo, si mwanadamu kweli huyo. Kuna vitu vitano, ndugu zangu, kumalizia na kuchunga wakati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja akawalea watu kwa hivyo vitu, kufikia mahali wewe ni binadamu watu. Katika dini, jambo la kwanza. Katika akili, jambo la pili. Katika nafsi zao, jambo la tatu. Katika mali zao, jambo la nne. Na katika heshima zao.
Hivi ni vitu mtumi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliwalea masahaba zake kuwa na ubinadamu kwa hivi vitu. Dini zao ziwe ni dini, zitengezwe katika akida, zitengezwe katika uadilifu, zitengezwe katika tabia. Mtu anapokuwa na dini, akida yake, fikra yake, mawazo yake, wapi yampeleka? Akili zake, hawezi kuingia hapo wakati mvuta bangi, utakuja uanze kusoma tahiyatu umesimama wewe. Hawezi kuja hapo wakati umekunwa tembo, utakuja kuimba nyimbo na uko ndani ya msikiti. Akili mpaka itengezwe ndio uwe binadamu wewe. Nafsi yako ujitambue na ujipe heshima. Mali yako na mali ya mwenzako pia uiheshimu, usitoe cha mwenzako bila ruhusa yake, na heshima yako pia uitunge na usivunde heshima ya mwingine. Hivi ni vitu mtume alayhi salatu wasalam alikuja akavifanyia mkazo kuvijenga ili kumjenga mwanadamu awe ni mwanadamu. Na kuna njia alizozitumia kuimarisha haya matano. Ndia ziko takriban 10: kujenga dini, kujenga akili, kujenga nafsi, kujenga mali na kujenga heshima. Kwa muda huko na sisi ndugu zangu, nitaje baadhi ya mambo mawili au moja. Mtume alayhi salatu wasalam amekuja kumjenga mwanadamu awe mwanadamu kwa hizi ndia tano. Kwanza alitumia njia ya visa. Na Qur'ani mwambia waqsusil qasas, Muhammad wape visa hao, la'allahum yarji'un, huenda wakaregea nyuma. Unapotokiwa na jambo wewe, kisha unapofika kwa mtu wa kushauri, akaanza kukwambia bwana, kuna mtu alifanyika jambo hilo hilo, lakini baada ya muda akatoka na akaishi yuko vizuri. Leo mpaka kuwekwa hizi counseling kwenye HIV hizi, maana yake nini? Upewe visa vya kukuliwaza wewe, pamoja na kwamba ushafikia mahali waona mimi sifai tena kuishi, mimi nimeathirika, lakini utakwenda kuambiwa maneno, una wenzako wameathirika na wanaishi na wanafanya kazi zao, watolewa historia na visa, mpaka utasikia roho yako imburudika. Hapa ilipofikia wewe, fanya mazoezi vizuri, kula hizi ARVs angalau, kula vizuri, si mwisho wa kuishi ukishika chukua. Yani wapewa maneno mpaka wajiona, ah, wacha niishi kama wengine, na utaishi biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi. Almuhim ni kwamba mtume alayhi salatu wasalam, njia ya kumfanya mwanadamu awe mwanadamu katika dini yake, katika akili yake, katika nafsi yake, katika mali yake na katika heshima, alitumia njia ya visa. Na Qur'ani imekuja imetaja visa tele ndani yake. Mtume alitumia njia ya at-targhib wa at-tahdid, kumvuta mtu, kumpendekezesha mtu kitu. Kwa mfano, mimi hutaja huu mfano mara nyingi. Umekwenda hospitali wewe, umemwona mgonjwa, umeenda kumtembelea, ukimwelezea hali yake, umeona huyu hii hali hii kiukweli aswai si hali ya kufurahisha. Lakini wewe kama Muislamu hufai kumwekea tahdid kwamba damu huna, baki ya point moja na maji yamekwisha mwilini, ndio watiwa drip za maji. Utoboi wiki wewe. Huu si Uislamu. Ni ufikie mahali mwambie kuna wenzako walifikia mahali hata damu hawana, wamekauka. Na saa hii ninavyokuambia ni managing director kampuni fulani. Apate ile, kumbe kuna wenzangu pia walipitia hapa na wakapoa. Hata akafa, hafi kwamba alitishiwa kufa. Abu Dharr alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume ataka kumvuta Abu Dharr, amwambia ya Abu Dharr, ma min abdin, hakuna mja yoyote, hakuna mwanadamu yoyote, awe binadamu yoyote, Muitali, Mbrazili, Mkenya, binadamu yoyote, kala la ilaha illa Allah, binadamu yoyote asema la ilaha illa Allah, thumma mata, kisha akafa, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi mtu huyo. Angalia namna mtume anavyompendekezesha Saidina Abu Dharr, kwamba hakuna mja yoyote atakayesema la ilaha illa Allah kisha akafa katika hiyo la ilaha illa Allah isipokuwa ataingia peponi. Abu Dharr auliza, wa inzana wa sarak, hata akizini na akiiba? Mtume amwambia wa inzana wa sarak, hata akiiba na akizini ataingia peponi. Akauliza tena Abu Dharr, wa inzana wa sarak, hata akiiba na akizini? Akamwambia wa inzana wa sarak ala raghmi Abi Dharr, hata kama Abu Dharr wewe hutaki, lakini mtu akisema la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi tu akifa. Nini lengo hapa? Mtume ampendekezeshe Abu Dharr na dini yake ya Uislamu. Sisi kwetu nini? Tachomwa, taingia motoni, wewe huswali, wewe hufu. La. Kumjenga mtu mpaka awe mtu, mpendekezeshe baadhi ya mambo ambayo kwamba ni kheri kwake kupendekezeshewa.
Jambo la mwisho ndugu zangu, pamoja na kwamba ni mengi, al-iqna'u al-aqli, kumkinaisha mtu kiakili. Yani mtu anapokuja na akili, mkinaishe kwa akili atakayokuja nayo. Mtu amekaa na masahaba, akaja kijana, mwambie ya Rasulullah, idhan li bizina, naomba unipe ruhusa wewe mimi ni zini bwana. Anaambia maneno ni mtumi, si shekhe wala si wali wala si ustadhi, mtumi wa Mola subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa mimi nitakani zini bwana, na waona ni wengi mtaani, kila ninayemwona nampenda, nipe ruhusa mimi hawa nitumie hizo fursa. Masahaba wamechukia sana, wamwambia maha, acha bwana. Yaani watu wankuja hapo wataka ruhusa za khairi, wewe wataka ruhusa za shari. Tosha bwana. Wameudhika masahaba. Mtume amwambia muacheni, udnu, karibia, njoo kijana, njoo. Kijana akaja paka mbele ya mtume alayhi salatu wasalam. Kisha akamuuliza, "Naam, wasemaje?" Mbe idha libizina ya Rasulullah, nipe idhini nitaka kuzini mimi. Siwezi kujizuia. Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kucheza naye kiakili. Amwambia atuhibbuhu li ummik? Hilo jambo unalotaka wewe waliridhia lifanywe mamako? Akamwambia sitaki kufanywa mamako. Si mamangu sitaki afanyiwe. Akamwambia wala nasu yuhibbuna li ummahatihim. Hata watu pia hawapendi wafanywe mazao hilo jambo ambalo kwamba walitaka wewe. Kisha akamuuliza atuhibbuha li bintik? Je, walipenda hilo jambo afanywe binti yako wewe? Akamwambia la, ya Rasul, sitaki kufanywa binti yangu hilo jambo. Akamwambia wala nasu yuhibbunahu li banatihim, hata watu pia hawapendi kufanywa hilo jambo mabinti zao. Amati, waonaje afanywe shangazi lako? Akamwambia mimi sitaki bwana afanywe shangazi langu. Akamwambia wala nasu yuhibbunahu li amatihim, hata watu pia hawapendi wafanywe mashangazi zao. Akaanza kumtajia, je, mama zako wadogo, je, sijui nani yako wapenda afanywe hili? Akamwambia sipendi. Akamwambia basi yule ambaye kwamba wewe hupendi afanywe katika familia yako, unayetaka kwenda kumfanyia ujue ni mtu wa mtu. Kama si mamake mtu, ni dadake mtu, ni shangazi lake mtu, ni mama mdogo wa mtu, ni dadake, ni mtu wa mtu huyo. Kama ambavyo kwamba wewe hupendi mtu wako afanywe hilo, hata watu pia hawapendi hili lifanywe kwa watu wao. Akili yake yule kijana amecheza nayo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akamvuta karibu, akamwekea mkono kwenye kifua, akasema Allahumma ighfir dhamba, e Mwenyezi Mungu msamehe huyu kijana madhambi yake. Watahir qalba, na utakase moyo wake. Wahassin farja, na uidhibiti na uhifadhi tupo yake. Mtume alikuwa ana uwezo tu kumshika muombe dua uzinifu umuondokee kwenye akili, lakini kwanza yuamjenga kibinadamu. Mwanadamu mwenye ubinadamu hawezi akaenda akamfanyia kitu kichafu mamake mtu, hawezi kumfanyia kitu kichafu dadake mtu. Kama ambavyo kwamba yotaka familia yake iheshimiwe, na yeye pia afaa kuheshimu familia za watu. Ndugu zangu, hizi ndio mbinu ambazo kwamba mtume alayhi salatu wasalam alizitumia katika kuwajenga binadamu wawe ni binadamu. Pamoja na kwamba ziko nyingi sana nilikuwa nimeziorodhesha, lakini kila siku ninachokipanga huona muda huko na sisi, ila tukianza mapema pia muda haututoshelezi. Lakini kwa ufupi tuipate hii theme ya kwamba tuweni binadamu, ndugu zangu Waislamu, tusiishi kinyama katika ulimwengu wa binadamu. Waacheni wanyama waishi kinyama katika ulimwengu wa wanyama, na sisi binadamu tuishi kibinadamu katika ulimwengu wa binadamu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta waliyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma lal haqqa haqqa rizukuna tibaa wa arna al batila batila rizukuna tinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.